vyema wapi tulipoweza kuishia hatimaye sasa ni katika 80 wakati kijana Yesu kumita Wi-Fi sambamba na bibi Yesu kumita wa walifanya siku hii ikiwa ni siku muhimu zaidi ya kuweza kumkumbuka mzee mzima kamanda anaweza kumita kamanda Jingrang baba mzazi wa binti hoya mwanaume ambaye pia aliweza kumsaidia kijana huyu pamoja na kwamba hakuwa anamwamini lakini alimsaidia kumtoa porini yani kumondoa katika ile jangwa kubwa ambako alikuwa amefungwa pengine angekufa kwa kiu ya maji lakini alimuokoa. Hey bwana, mwanaume alikwenda chini bado vihapo ni wanasema bado ni vihapo vihapo. Vihapo ni vizito mno. Akiamini ya kwamba lengo na dhumuni ni kisha kwamba wanakwenda kuwaondoa duniani nyote ama wote walioweza kusababisha maafa yake. Na anahitaji bado kuendeleza utemi. Ikimaanisha kwamba lazima aweze kuibeba jukumu zima la marehemu kamanda Jingrang kuwasaidia watu wa Gongsan waweze kuishi kwa amani, watumie rasilimali zao zinazopatikana katika kijiji chao salama kabisa, na taifa lao liwe katika amani na upendo. Hayo ndio yalikuwa mambo mazito katika akili na mipangilio mizima ya marehemu Jingrang. Mlakuja hoya narejea tena kuzungumza maneno haya ambayo mwanzo nilianena mbele yako kwamba nitakulinda na nitaweza kutimiza yale ambayo yalikuwa anahitaji kuyatimiza baba yako katika enzi za uhai wake. Lakini wakati huo hao wakijaribu kula kiapo kwa mara nyingine tena, mzee mzima Chansiliani ebwanae yuko freshi. Asubuhi tu hiyo ameshaandaa kikosi cha mizinga kiko mbele na yupo nyuma na kikosi ambacho kinatumia mashine gani. Ha, udada, mwanaume anatoa agizo ngoma zianze kutoka. Hutaweza kuamini, watu asubuhi asubuhi mishawa ya sana na wajajio chochote, mambo tayari yanaanza kuharibika. Ngoma zinachochewa, ha, hizo inaitwa salamu za asubuhi. Wapasha kwamba mambo ni mazito na kumekucha. Changshiguang a changshiguang, 为了金子命都不要了。带的人真不少啊，还有几门炮。是啊，这几门炮得赶紧。Jamaa anasema leo acha tu wafanye habari zao za kitoto, ila hakuna atakayetoka salama hapa. Alahubanfa. Kumbe wakati mashambulizi yanaendelea tayari wanaume walikuwa hajaondoka, yani Wi-Fi pamoja na Hoyard kadhalika na wengineo walikuwepo. Binti anasema hivi, kwa nini basi unamokuwa na roho mbaya kiasi hiki? Ha? Hawa ni wachina wenzetu eti, lakini zaidi ni kwamba kuna watu wasiokuwa na hatia huku ndani. Baada ya hapo mwanaume alisogeza kikosi ambacho basi kiko na mashine gani kisogee mbele zaidi. Tukitoka upande huo tayari wafungwa walikuwa wanatoka kutumikia kazi zao. Watu wamechoka vibaya mno mjuba. Kazi wanazokutana nazo ni ngumu kinyama. Lakini baada ya muda kuna mtu mmoja ambaye alirudi kazini akiwa amechoka na kudondoka chini ghafla. Nini? Eh bwana, amepoteza maisha pale pale. Njaa ni kubwa. Yaani njaa kali, chakula hakuna, kazi ngumu wanafanyishwa. Eh bwana. Hoi bini tabani mzee mkubwa kwa mateka nyara waliotekwa nyara hapa ndani. Hebu kaambia nisikilize ndugu yangu. Mimi nataka tusaidiane. Kama mtanitii na kunisikiliza, basi tunaweza tukatoka hapa ndani. Tazama. Anaongea nini tena huyu? Toka hapa. Kama ni shoyo dosha re. Mpo tayari kunifuata? Tayemba. Ambia achana na sisi bwana. Situshakubali kufa. Nisikilize vizuri. 有没有想过,
nina uwezo ayusta wa kutengeneza moja kati ya mtego mzuri. Zairen shachu, nisikilize vyema, tohu isidio, mimi nitawaokoa tuihu, na kama mtashindwa kuwaondoa hapa mkiwa wazima, basi nye nyote mkamate majabari na kuniponda mpaka nipoteze maisha. Inshu ni moja tu, munisapoti na mkubali kondoka nami hapa. Ma ha, akasema ha, sawa, tupo tayari. Mwanamume alipoingia, mjeda moja alifunga mlango, mwanamume akatoka naye, wakamgawana ndani ya selo. Kwanza ulana akafinywa. Sasa mwanamume akaikamata machine gun, ambia sasa mtanifuata. Wafungwa wote jamaa nataka kuondoka nao, lakini huku bwana kumekucha mjuba, shughuli ni pevu. Saa nne asubuhi baada ya watu wapate chai, wanakutana na njugu za moto, njugu za rimao. Ya kumba puza litutenge kama mtego. Nilijua ni kama jana usiku kuwa hawapo. Kudade mkuu, nini? Hakikisha kwamba stoke mnyaturu yote yule uko ndani. Aha, twende. Watu wamesha kuisha kujipanga. Mtoto wa kike anaweza kumita hoya, aliondoka na kikosi cha watoto wa kike kadha wa kadha, wakawa wamekuja kuvizia kikosi cha mizinga ambacho kilikesha usiku mzima hapa, alafu wanasinzia tu. Akashika maguruneti, mzee anatoka maguruneti, maguruneti yakaagizwa, waliipandika fresh chapu. Mmoja akataa kusepa huyo, lakini wengine wote walikula njugu za moto pale pale. Watoto wa kike wako wengi wa kutosha, ambao talo wamesukwa, wamewezwa, wanaweza wa kutumia tena vizuri silaha. Binti akamwambia hapana, si muda kuweza kutumia ama guruneti yao, achana nayo. Baada ya hapo, mzee mkubwa anakuja anasema, nina kitu kizuri na mipia hapa kitatusaidia. Bwana, hii inaitwa mzunguko baba, ikiruhusiwa inateketeza mji mzima, huku watu wananyongwa mnyongo. Mwite kamanda Choyang. Jakasa akaarestiwa, ambio ho, kumbe biashara yako imekwisha. Wechunila wempuzi nini, zima ha. Leta upambe wa kulichombe mpenda pombe kwa kikombe hapa. Bwana Choyang anahitaji kuondoka, na amekula kiapo dhidi ya mateka walikuwa wametekwa kwamba awasaidie mpaka kufikisha sehemu ambayo ni salama zaidi, na kama atashindwa wakarudishwa ndani ya ngome ya menyang'ao, basi wamponde majabari mpaka kupoteza maisha. Bwana, shughuli ni pevu, huku ni kafuku nyungu, huku ni mambo mazito. Yedede, hii ni Catch the Wolf Mjuba, Matambo Mwitu 80 episode na Mr. Dimpo Mitamboni. Mambo ni so. Wakati ikapigwa kengele mjuba, kengele hii ilikuwa ni ya kuamsha wananchi. Wananchi wanakuja kwa kasi ya 4G, kufa amejitolea. Bwana mwenye panga, mwenye rungu, mwenye kijiko, mwenye panga. Ye baba, wanakuja tu kinyume nyume, mzee mkubwa hapo. Wow. Sasa vita huwa iko hivi. Wakati mwingine inabidi watu wafe, mamia ya watu wafe, wasalimike hata maelfu ya watu. Hili si jambo la kuulizana tena katika vita. Ukiogopa kufa wewe, inamaanisha kwamba huhitaji amani katika taifa lako. Mambo hayo. Nini kinafuata? Nini kinaendelea katika jabaru hili hapa? Mimi niseme ya kwamba sina la ziada katika nafasi ya 80. Nikahujumuishe sambamba katika nafasi ya 81. Goma hii hapa inazidi kutardadi. Goma hii hapa inazidi kugonga mbele ya safari. Ni 80, Catch the Wolf.